Vijana waliokamilisha masomo ya shule ya upili wamehimizwa kujiunga na vyuo vya kiufundi ili wapate ujuzi wa kuwawezesha kujiajiri wenyewe badala ya kusubiri kuajiriwa ofisini. Rahma Rashid anaeleza zaidi. Idadi ya wanafunzi waliojiunga na vyuo vya kiufundi Lamu imeongezeka kutoka wanafunzi 194 mwaka 2016 hadi wanafunzi 3265 mwaka huu. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Lamu kufadhili masomo ya vyuo vya kiufundi vijana wasome bila malipo. Tumeweka rasilimali nyingi katika mambo ya elimu, na iko sababu kwa nini tumeweka rasilimali kwenye elimu. Maendeleo ni sababu ya watu, because it is for the people, and it is maendeleo pia is by the people. Sasa watu kama hawana ujuzi wa kiasi chao cha maendeleo, pia ni kidogo kiwango chao cha maendeleo. Hatuwezi kwa tujenga hospitali alafu hatuna daktari, tunajenga shule hatuna mwalimu, zinaenda pamoja hizi vitu. So lazima tujenge watu mwanzo, to develop watu, ndio hizo development nyingine ziwe na maana. Zaidi ya mahafala 1000 wa vyuo mbalimbali vya kiufundi Lamu, ikiwemo chuo cha kiufundi cha Kizingitini, Mpeketoni, Witu, Mokoi na chuo cha Lamu wamefuzu na kupokea vyeti vyao vya taaluma za useremala, ushonaji, uchoraji wa hina, mapambo na urembo, uhandisi miongoni mwao. Kwa nini tuwe na hizi courses? Tumeona barabara imefunguka. Namshukuru mstahiki His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu magari mengi yatakuwa nakuja. MVM zimeanzishwa kwa TVET zetu. Kuna lapset hapo imefunguliwa hapo. Watu wengi ambao watakuja hapo watahitaji manyumba, watahitaji plumbers, watahitaji electrician. Na leo mmepewa cheti ama mtapewa cheti after this function, na mpewe power kwenda kupambana na dunia. Wazazi wametaka serikali kuu na ya kaunti kushirikiana na kujenga viwanda Lamu ili vijana wapate ajira na kuinua uchumi wa eneo hili. Na sasa hawa waliohitimu leo wengi hawatabaki hapa Lamu, watakwenda miji mingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna industries hapa, hatuna investors ambao wamekuja. Ikiwa ofisi yako na national government na partnership na private partnership, tunaweza tukaleta more industries for value addition. Inaweza kuwa jambo la busara sana. Nikiripotia runinga Citizen, kaunti ya Lamu, langu jina ni Rahma.